Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala tammin al-akmalin ala khayri khalqillahi al-mu'min Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Ndugu yangu Muislamu, ulizo wa mada yetu ile kuhusu mirathi ikiwa ni sehemu ya pili. Pamoja na kuwa ni sehemu ya pili, sijaacha sehemu ya kwanza, bado tupo pale kwenye kitu kinaitwa al-munasakhat katika elimu ya mirathi. Wanasema nini wanazuoni katika kuarif munasakhat? Mwanafunzi, umepewa kalamu na karatasi, eleza kitu kinaitwa munasakhati ni nini. Wakasema kielimu ya mirathi, al-munasakhat ayamuta insanu ni mtu kufishwa. Juma kafishwa, Rashidi amefishwa, falam tuqsam tarikatuhu, vile alivyo viacha visigawiwe, manake havigawiwe. Ameacha yeye, ameishi chochote kile ambacho ameacha, mavazi na hivyo na nini, katika vile tuliona kuwa ni milki yake wakati yuko kwenye dunia, yuko hai, ameviacha vile ameacha visigawiwe, vinawekwa hata yamuta min warathatihi warithun au akthar, mpaka inafikia wale wange mrithi anafishwa mmoja katika warithi wake au zaidi ya mmoja, wanakwenda wanaondoka, wanafishwa wale wange mrithi Juma, wanafikia haki yao hawajapata mpaka mmoja anakwenda anadondoka, na yeye anakwenda anaondoka. Tarika za Juma bado ziko pale wala hazijagawika. Hii ndio inaitwa munasakha, na hilo linapofikia ndio pale baadhi ya watu wanaumizwa, baadhi ya watu ndani hiyo nyumba wanaumia. Ndugu yangu Muislamu, haya tunayozungumza yachukue uyape kilo yake. Tukijikosoa kwa haya na mengine mfano wa haya, ni miongoni mwa sababu za kuona mvua inatunyeshea, tunalima tunavuna. Ni miongoni mwa sababu za sie kufanya biashara tukaona faida ya biashara zetu. Ni miongoni mwa sababu za sie kuona khairati mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vinginevyo, ndiyo vile unauona umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaishi kama vile mansia. Manake ni watu wamesahawika, subhanallah, ni kwa sababu ya mizigo mikubwa mikubwa kama hii. Hapa nimesema yakitokea hayo, ndiyo inafikia sasa baadhi ya watu ndani ya familia hiyo wanaumizwa, wanatafunwa. Umeingia kitu gani? Munasakha. Amefishwa Juma. Katika warithi wake yumo, katika warithi dada yake ambaye anaitwa Maimuna. Anamrithi au katika warithi wa Juma yumo binti yake ambaye ni mwanaye anaitwa Maimuna. Anamrithi babake. Maimuna hajapata urithi wake. Hata yamuta warithu. Mpaka anafishwa mrithi wa mzee Juma, ndiye Maimuna anafishwa. Huyu Maimuna kaolewa na Rashidi, kama nilivyosema. Kule kwa Rashidi amezaa watoto wa Maimuna, kule wana shida zao, lakini huku ubabuni kwao na Maimuna, ubabuni kwa mzaa mama yao, baba huyu, wanalo fungo. Hao watoto wanataabika wanapokuja kudai labda sehemu kule ambapo ndio kwa mjomba wao. Matusi na kero na shfujo na vurugu, vikao vya nasaha na hivyo vinaanza kufanyika. Kwa nini tufikie kwenye yote haya? Kwa nini umma ufikie kwenye yote haya? Tuko na kitabu, tuko na mwelekezo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jiweke nafasi, labda mjomba au shangazi. Mjomba huyo ni mwipo wako, shangazi huo anasema msengezana wako, unaona amefishwa kaka yako ambaye ndiye baba yake, kuna mali za mzee wao ambazo hazijagawika, we umetua hapo kwenye hizo mali. Jiweke nafasi hiyo. Huyu ambaye anakuja kudai sehemu ya fungo la mzee wake ambaye alifishwa, hajachukua fungo lake kwa baba yake,
anakuja kudai huyo kijana ni mtu mzima, yuko hai. Sasa ana akili, anauelewa, anajua zuri na baya. Ni kijana ameinukia, anazo shida zake, ana mahitaji yake na ana haki humo. Huyo anafukuzwa. Tizama urithi pale ambapo umekwenda mbali. Weka kwenye mzani huyo mtu mzima, muweke pembeni. Chukua katika elimu ya mirathi, unaweza ukaona ni suala la ajabu kama litakujia. Sema hilo suala la kuaga. Ameingia shekhe katika kuja kugawa mirathi, kugawa urithi. Amefika pale. Tayari ameuliza orodha ya warithi ambao wanarithi kile kinataka kugawika hapo. Wamemwambia marehemu ameacha mke, marehemu ameacha watoto sita, marehemu ameacha mama yake mzazi amemzika mwanae, hao ni katika warithi wake. Utastajabishwa, shekhe atauliza swala na kusema mke, tungeweza kumwelekezea swala mke huyo anaweza kuwa na ujauzito. Unaona swala la ajabu sana. Labda miongoni mwa watu waliojumuika pale watanani huyo shekhe wa ajabu. Sasa anauliza ujauzito, ujauzito tena una nini? Ninakwenda kule kule. Huyu ambaye unamfukuza pembeni ni kijana na mahitaji yake, sasa ni mtu mzima na akili. Urithi, elimu hii haikuacha hata mimba, shekhe. Anauliza huyu mama ambaye ameachwa mjane huyu, tungemuelekezea swala anao ujauzito? Manake ni elimu imetizama mpaka huko kwenye ujauzito. Ikibainika kuwa anao ujauzito, suala ambalo ukitazama mwenye elimu ya mirathi, wanazuoni wamekuja na maneno marefu, subhanallah, kuonyesha uhatari wa hii elimu kuwa inaombwa kuheshimika kwa kiasi kikubwa. Wanazuoni wamekuja na maneno marefu. Sio kwamba wametofautiana, hapana. Wote wanakubaliana kuna urithi wa mimba. Mimba kuna sehemu yake, fungo lake la urithi mimba hiyo. Unaona, inategemea kielimu na mimba hiyo. Sawa? Mimba hiyo sehemu yake ya urithi wamekuja kutofautiana huko, kukutana nafasi gani? Wamekuja kukutana mimba hiyo. Ndio. Ana mimba yule mjane, sehemu ya kwanza ya wanazuoni. Mimba hiyo tusubirie mpaka pale itapozaliwa ili kuondoa utata. Mimba hiyo izaliwe ili kuondoa utata, ndiyo mirathi iweze kugawika. Kundi la pili likaja likasema, hapana, mimba hiyo itazamwe kama bado muda mfupi wa kujifungua huyo mama, ni muda mfupi umebakia hapa mbele, asubiriwe ajifungue. Lakini muda kama utakuwa bado mrefu, wasidhurike warithi wengine kwa kusubiri fungo lao, urithi na ugawike. Sehemu ya pili ya wanazuoni. Sehemu ya tatu akaja wanazuoni na msimamo huu, wakasema la yujibaru alwarathatu lihini wadha alhabli, hawalazimishwi warithi wasubiri mpaka mimba izaliwe, hawalazimishwi. Na hii ndiyo amekwenda heko Ash-Shafi'i. Na ndiyo ambayo wanamili yeko wengi katika wanazuoni. Hawalazimishi warithi kusubiri mpaka mimba izaliwe. Kuna kijana ambaye ni Salumu. Salumu ana shida zake, anataka kwenda South Africa. Hana njia ya kufika South Africa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ila kupata sehemu ya fungo la mzee wake umo. Kumbe urithi na ugawike ili Juma apate nafuu ya faraja ya mizunguko yake, ya maisha yake. Kwa hiyo tusimfunge fasi moja kwa kusubiri mimba hii zaliwe. Kuna warithi wengine wataathirika, cha kwao kinakuwa kimeziwilika. Kumbe na igawike, halafu itazama utaratibu wa mimba hiyo. Subhanallah. Wanazuoni wakaja kusema, sasa tumekubaliana mimba hiyo ndiyo ina urithi. Lakini sasa tukadirie mimba hiyo itapozalika iweje, tuhifadhi fungo la mtoto mmoja kama atazalika, tulihifadhi hilo. Utahifadhi fungo la mtoto gani? Mwanamke ana sehemu moja, mwanamume ana sehemu mbili, tutahifadhi vipi? Kwa hiyo tatizo, tuhifadhi kwa mwanamume. Wengine wakasema hapana, unaweza kuhifadhi kwa mwanamume mmoja. Wakaja mapasa wao. Fungo lake liko wapi? Na kila mmoja tayari alichukua sehemu yake, amekwenda, tutalitoa wapi? Wengine wakasema hapana, wanaweza kuja hata mapasa watatu. Unaona jinsi inakokotana, ni elimu hapa. Wako kwenye mimba,
ndio pale ambapo bado nipo, wako kwenye mimba. Kwa hiyo huyu ambaye anafukuzwa, tunarudia kule, ni mtu mzima, ana akili, anaelewa, anafahamu, anayo mahitajio na anafukuzwa. Kama sheria imeweka mezani mimba inajadiliwa, mtu mzima anafukuzwa, tutajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndiyo munasakhari. Fungo linawekwa, urithi unawekwa, haugawike mpaka wenye kurithi wanakwenda wanaanguka mmoja baada ya mwingine. Hapo tunakuwa tunafuga nini? Tunafuga tatizo. Wengi miongoni mwa watu wanahofu na kitu kimoja. Wanahofu na kitu kimoja. Wanajiuliza, ikitajwa tu urithi, mirathi, wanajua honi nyumba ya marehemu mzee wetu inataka kuzikana. Watu wanaweka hicho mbele. Manake ambacho kinakuja mbele yao, nyumba inauzikana. Urithi ni kuuza nyumba. Kwa hiyo watu wanasimama, hapa uzikani hapa. Hii ndio anwani na nyumba ya kwetu haiwezi kuuzikana. Watu wanasimama. Shekhe gani amekwambia kama urithi ni mpaka nyumba iuzikane? Manake ni mafuhumu ambayo watu wanachukua kimakosa. Sio lazima katika urithi nyumba iuzikane. Lakini malengo ya urithi ndani ya ile nyumba, kila mtu apate haki yake. Unaona? Mtoto wa dada ambaye ndiye mwipwa ndani ya ile nyumba, fungo la mama yake labda ni chumba na baraza cha ule mpangaji, kijana apate hela yake ya chumba na baraza. Ndio malengo, pamoja na kuwa nyumba haijauzikana. Unaona? Sio lazima nyumba iuzikane. Kama ile nyumba inaingiza kitu fulani au ina mafaa fulani, kila mmoja anufaike na yale mafaa ndani ya ile nyumba, ndio inaitwa urithi. Mirathi inakuwa imegawika, kila mmoja amejua sehemu yake, amejua haki yake ndani ya ile nyumba. Unaona inakwenda hivyo. Kwa hiyo kumbe si sahihi kile ambacho watu wanajivika kilini kuwa lazima nyumba iuzikane. Kwa hiyo watu wanasimama, watu wanaziwia, na iwapo itaonekana hakuna budi la nyumba kuuzikana, na iuzikane. Lakini watu watembee vizuri na Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, elimu hii ni nzito sana, na madhara yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala makubwa sana. Ninakupa wajibu, manzili, kwa lugha nyingine wanasema devoir ya kutumika. Nakupa itumike hiyo. Tafiti labda katika familia yako au familia ya jamaa yako au wale ambao unawajua wana tatizo hilo, tafiti ni nani alikwisha tajirika kwa kula mali za watu wengine kwenye urithi. Tafiti, alafu muone tajiri nani alikwisha tajirika kwa kufukuza wepo, kufukuza wahusika wa urithi, na hivyo anafukuza yeye ndiye megana bali anakaa kupokea karo za wapangaji, kupokea hivi na kadhalika na vile. Nani alikwisha tajirika? Hiyo ni devoir ambayo ninakupa uifanyie kazi. Kama unafikiri, lalia mgongo hapo upo ukae unafikiri, bali utapata majibu yote utaye kokota ambaye anahusika na tatizo hilo. Ananuka umasikini shekhe, maisha si mazuri, afya inakataa, mambo hayaendi, yumo ndani ya balaa kubwa. Hautompata tajiri katika kula mali za mirathi, hakuna tajiri, lakini udhalili mtupu, udhalili mtupu. Vipi atatajirika wakati yeye amekaa na kula haki za watu wengine? Wale wanali wa haki zao wamekaa na labda kwenye sijida, mtu anakaa na nungunika, yuko anazungumza na Rabbul Izzati wal Jalal. Wewe utatajirika? Wewe utanufaika na ile pesa? Hautonufaika, badala yake ni umasikini mtupu. Vipi utatajirika mtoto wa dada yako shekhi amekaa ameingia msikitini, yuko kwenye sijida anakaa na mnongoneza Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhulma ya mjomba anatufanyia, wewe utatajirika? Umekaa unaona fahari tu labda serikali na hivyo makaratasi, wanajua sisi ndio wa bini Selemani, na kufukuza watu, karatasi zimeandikwa watoto wa Selemani ndio sisi. Hawa wako wapi mkaratasi yao? Ndugu yangu, chukua hiyo karatasi mbele ya meza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwipo amekaa kwenye sijida na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu dhulma ambayo anafanyiwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani sura An-Nisa, ni sura ya 4 aya 148,
La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu hapendi watu kutangaziana matamshi mabaya, kuombeana dua mbaya ila kwa yule aliyedhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na anajua kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno katika tafsiri tofauti, nenda kwenye tafsiri ambayo inaitwa Taisirul Karimi Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Hii ni tafsiri ya Sheikh ambaye anaitwa Abdurrahman Saadi. Chukua hapo illa man dhulim, isipokuwa yule aliyedhulumiwa. Anasema Sheikh wetu ai fa innahu yajuzu lahu an yad'a ala man zalamahu. Subhanallah. Huyo aliyedhulumiwa inajuzu kwake, amefunguliwa mlango kuomba dua yeyote mbaya kwa yule aliyemdhulumu. Manake Mungu kafungua hilo. Hapendi Mungu tuombeane dua mbaya hivi tu, kurushiana dua mbaya, lakini kwa aliyedhulumiwa Mwenyezi Mungu amefungua mlango, omba. Amedhulumiwa haki yake, amekaa kwenye sajida anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unakoroma tu, unajua tayari umenufaika, tarehe 25 bado siku 5 watalipa pesa, umekaa una nane, unakwenda baya, umo ndani ya laana na mambo mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. An yad'u ala man zalamahu wa yashtaki minhu, na anakaa anashtakia kwa Allah kuhusu huyo. Namalizia ndugu yangu, namalizia sehemu ya pili munasahati hiyo kwa kutoa nasaha. Nenda ndugu yangu na alama za nyakati, nenda na alama za nyakati. Ni moja katika busara mtu kutembea na wakati, na udurusi wakati, kisha anakwenda na wakati ulivyo. Alama za nyakati, wale ambao unazungana nao kwenye urithi sasa hivi, sawa, au wale ambao ungekuwa nao rika lako asili yako kwenye nani ya urithi, ambao ni wabini Selemani, wabinti Selemani, dada yako na ndugu zako kwa baba na mama, wameondoka na kudondoka. Imani ya wale na adabu ya wale kwako wewe sio imani ya kizazi chao kwako wewe. Lazima uende na alama za nyakati. Kadri tunafunga hilo tatizo, wale mnaheshimiana ambao baba yenu mmoja wanadondoka, kizazi chao kitakuja sio wale. Ndio unakuta mjomba anatandikwa, shangazi anapigwa, nguo zinavuka, watu wanaamua shangazi yuko uchi, na hivyo aibu mtaani kwa mambo ya namna hiyo. Wale ambao walikuheshimu urithi huo ukakaa unajiweka nani fasi moja, tayari wamedondoka. Ambao wanakuja vizazi vyao ni tofauti na wale, utavuliwa adabu, heshima ya familia itaporomoka. Kwa hiyo nenda na alama za nyakati. Jamani, tusifuge mirathi mpaka kufikia hapo kwenye kitu ambacho kinaitwa munasakhat. Maana yake mrithi amedondoka, au mwenye kumiliki ameondoka, mali zake alichoacha hakigawike mpaka warithi wanaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, na hao warithi wameacha matawi, anajikuta mrithi wa asili kwa yule aliyeondoka amebakia mmoja wawili, matawi chungu nzima ya wajukuu, wazazi wao hawajachukua fungo lao. Nyumba hii ina matatizo. Turudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusimamishe hizi sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio zinatukokotea mazuri hapa duniani na kutukinga na mabalaa kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usitazame 20,000, 30,000 zile ambazo unachukua, lakini tazama kule ambako tunaelekea kesho tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukoje au kwenye mzani niko vipi mie mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah tubariki sote, atuweke miongoni mwa waja wake wanaosikia mafunzo yake, wanafuata yote yaliyokuwa maamrisho na wanaacha makatazo. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Jamal Islam TV Luburo. Jamal Islam TV.